way. A jumbo chat. Jumbo chat. See that? Yeah. Back over there. Beautiful painting at the airport. Absolutely breathtaking. Ready to go to your jumbo jet flight? Yeah. Maandamano. Sasa watu wataweza kuparticipate. Watu wanakuanga tu waido, wanakojanga vitu kama hizo. So atapata mtu for sure. Atapata watu. Nao wakae wakiwa chonjo. Yeah. Wakumpunye anadiri nao. Sio wenye washaikuwa hapo mbele.